Mheshimiwa, kwa niaba ya Bunge na Watanzania, tunasimamia jumla ya mashirika 287 ambayo serikali imewekeza. Katika mashirika hayo, mashirika 10 yako nje ya nchi na mashirika 277 yako ndani ya nchi. Ndani ya mashirika ya ndani ya nchi yako mashirika 237 ambayo serikali inamiliki kwa 100% na yako mashirika 40 ambayo serikali umiliki wake ni chini ya 51% kwa maana minority shareholding. Katika mashirika hayo tunayo mabenki 5. Tunayo Benki ya Tanzania Commercial Bank ambayo tunamiliki kwa 83.44. Iko Benki ya Tanzania Investment Bank ambayo serikali inamiliki kwa 100%. Iko Benki ya Tanzania Agricultural Development Bank ambayo vile vile serikali inamiliki kwa 100%. Na iko Benki ya National Bank of Commerce NBC ambayo tunamiliki kwa 30%, na mwisho benki hii ya National Microfinance Bank ambayo tunamiliki kwa 31.8. Mheshimiwa Makamu wa Rais, benki hii imekuwa ikifanya kazi nzuri sana. Na kwa miaka 5 mfululizo serikali imepata gawio la jumla shilingi bilioni 88.44. Mwaka wa fedha 2018 kwa maana financial year 2017, serikali imepata gawio la shilingi bilioni 10.16. Mwaka wa fedha unaofuata wa mwaka 2019 bilioni 10.46. Mwaka wa 2020 bilioni 15.25, na amesema kwa mwenyekiti wa bodi mwaka wa 2020 kwa takwimu zinazo kwenye kamati bilioni 21.76, na mwaka huu ametia fora bilioni 30.78. Tunaipongeza sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niruhusu sema mambo mawili. Jambo la kwanza, katika miaka hiyo 5 niliyoitaja, zaidi ya miaka 4 na miezi 3 Wizara ya Fedha ilikuwa chini ya uongozi wako. Nikupongeze kidhati kwa uongozi mzuri wa fedha na uchumi uliosababisha mafanikio makubwa ya benki hii. Lakini jambo la pili, sisi Waswahili wa Pwani tuna msemo, usimsifie mwenye mbio, msifie anayemkimbiza. Kwa mwaka mmoja, kwa maana gawio la leo la bilioni 30.78 ambalo ni ongezeko la 40.83, ni mwaka wa fedha maana financial year inayoishia Disemba 2021. Nikuombe sana tufikishie salamu za kamati ya Bunge uwekezaji wa mitaji ya umma kwa Mheshimiwa Samia Suluh Hassan kwa uongozi wake wa mwaka mmoja wa kufungua uchumi, kukuza uwekezaji, kulipa madeni ya ndani, na naamini benki hii ilikuwa na mikopo mingi chechefu, na kwa madeni haya yalolipwa imeweza kufanikisha faida kubwa. Amefanya kazi nzuri, tunampongeza sana. Lakini la pili ni uongozi wa benki wenyewe. Dada yetu Ruth amefanya kazi nzuri. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo haya yanaongozwa na wanawake. Sisi tunaona pale bungeni na spika wetu Tulia Abson yanafanya vizuri. Sasa kina Juma na wenzangu kina Baba, bila kuathiri mpango wa meza kuu, tuendelee kuwaunga mkono. Na haya maneno Mheshimiwa mgeni rasmi sio ya kwangu peke yangu. Juzi ameshinda tuzo. Amesema MC hapa among, not among, ameshinda tuzo ya Best CEO wa Financial Institution Africa mwaka 2022. Nichukua fursa hii kumpongeza sana, lakini tuipongeze ofisi ya msajili wa hazina inayofanya kazi chini ya sheria ile sura ya 370 ya kuangalia hisa za serikali kwa niaba ya Watanzania, na wawakilishi wetu kwenye benki, mwenyekiti Mhede na wenzako mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikushukuru sana kwa nafasi hii. Tunashukuru sana kwa kutenga muda kuja kushiriki nasi, na tunaipongeza benki NMB kwa gawio hili kubwa. Asante sana. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.